We bwana harakisha twende mission yetu. Unajua tunachelewa bwana. Ah leo ni kama siendi. Au. Mission lakini ni kama tiki simeingia kwa simu yako hapo. Imeingia. Tuambie ma mission ni lazima twende. Unajua vitu vingine za hivi. Mission lazima twende. Ai. So dim drama takes na mimi niacha ma story zake. Kwa nini? Hata kama ni wewe. Unajua ndio usiku mwelewa. Hata kama ni wewe. Unaweza tu mwenye analala na mask bwana. Mask. Mask. Ah, yeah, bana. Ah, ndio analala na mask. Alafu ah, mimi story zake niliacha.